Mtazamaji, ni saa 10 saa za Afrika Mashariki. Popote ulipo, hujambo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN, dakika 30 ama zipatazo 30 hivi za habari, hususan kutoka sehemu za mashinani, na vile kuwasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu kupitia njia ya simu ili watuarifu na kile ambacho wanachoendelea kukuandalia. Hata hivyo, hizi ndizo taarifa za Mbiu ya KTN hivi sasa. Ubishi mkali, mtazamaji, umezuka kufuatia uamuzi wa waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi kujipa mamlaka zaidi, ambapo sasa wakuu katika shule mbalimbali nchini watakuwa chini ya wizara ya elimu. Muungano wa walimu imekosoa vikali hatua hii. KUPPET sasa imempa waziri Kaimenyi makataa ya siku 7 ili kubatilisha hatua hiyo. We feel the cabinet secretary is running the ministry as a personal kiosk, and we want to say that this is not going to be tenable, and as KUPPET we are not going to accept it, and we must indicate early enough that unless he retracts and withdraws this Gazette notice about regulations, then we are not going to take it lying low. And one thing that we are going to we are informing him, and that is contained in the letter which we are protested in, is that we are subjecting this country this time round to an industrial action which is against the minister. We have given him basically 7 days to revoke this Gazette notice. If this one does not take place, then schools, let me say, institutions where our members are, will not open in second term. Mtazamaji, kama unavyofahamu, baadhi ya viongozi wakuu serikalini ambao walitajwa kuhusika kwa namna moja ama nyingine katika ufisadi wanaendelea kujiwasilisha katika afisi za tume ya maadili na kupambana na ufisadi hapa jijini Nairobi ili kuweza kufahamishwa na kile ambacho kinachowafuata. Na hivi sasa basi, kwa njia moja kwa moja na mapema hii leo, Marian Keitani ambaye ni msimamizi mkuu katika afisi ya naibu wa rais William Ruto aliweza kufika mbele ya tume hiyo, na hivi sasa nawasiliana na mwanahabari mwenzangu kwa njia ya simu ambaye ni Francis Mtalaki atuarifu na mengi zaidi. Mtalaki, sijui kama unanipata? Na kupata kwa jilo safi. Asante sana kaka, labda moja kwa moja tu kuwafahamisha watazamaji wetu na yale ambayo yamejiri katika majengo ya tume ya ufisadi. Ni yapi ambayo yameendelea, na je, mliweza kupatana na baadhi ya wakuu ambao walikuwa wametakiwa kufika mbele ya tume hiyo? Na kama kwamba Mariana Keitani aliweza kufika hapa mwendo wa saa 4 kasorobo hivi, na lakini aliweza kujiandaa mpaka sasa dakika 5 zilizopita basi ndio ameweza kutoka. Lakini cha kutajabisha basi aliweza kuongea na wanahabari, aliweza kutoka na basi kuingia kwenye gari lake na baada kupeleka kuhusiana na zile tuhuma ambazo zinamkabili. Ni anasema kwamba alipatiana shilingi milioni 1 kwa ile hoja ya kutimuliwa kwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru. Kulingana na EACC, fedha hizo ziligawanywa miongoni mwa wabunge kama kinwa mgongo ili kukubali mswada uliofikishwa na mbunge Jembe Kusini Mithika Linturi mwaka jana. Lakini hapo mbeleni pia alikuwa msajili mkuu wa idara ya mahakama alifika hapa mbele majira ya saa 3:30 hivi na kuweza basi kuingia ndani, na alikotoka aliweza kusimama kidete kusema kwamba yeye ni mweupe kama pamba, na kusema kwamba angetaka maafisa wa tume ya EACC kuweza basi kesi hii haraka iwezekanavyo, kulingana na yeye basi yapo masuala manne ambayo anasema kwamba aliweza kushughulikia. Moja ilikuwa ni ile jumba la Elgon ambapo mahakama ya rufaa ilikuwa basi kuchukua ofisi zile, na pia kuna swala la ununuzi wa jumba la jaji mkuu ambaye ni William Mutunga, na tatu pia swala ambalo aliweza kulizungumzia pia lilikuwa ni mahakama huko ambayo alibadilishwa rajiko basi kujenga mahakama huko Nyengezi. Swala lingine pia lilileta kusio kwamba ni karabati kuegesha magari la katika mahakama kuu. Yote madai haya basi
Gladys Bosch aliweza kukana na kusema kwamba kwa upande wake anahisi kwamba kwa upande wake basi alihisi kwamba kesi madai haya yamekuwepo kwa katika muda wa miaka miwili sasa, na alishindwa ni kwa nini mbona tume inajitokeza sasa, na ili hali kwa upande fulani aliweza kufika katika tume hii na kutaka kujua kwamba yapo madai yote ambayo yanafaa kujibu. Asante sana Francis Mtalaki. Nadhani tutakupa fursa sasa angalau tutayarishie taarifa hizo na zitujie kwa mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo. Asante sana kwa taarifa hiyo mtazamaji, na taarifa nyingine ambayo ndio inaingia katika studio zetu hivi sasa na nitakusomea ni kwa lugha ya Kiingereza, lakini nitajaribu kuigeuza iwe Kiswahili. Gavana wa kaunti ya Turkana Josephat Nanoka sasa anaelekea mahakamani akitaka ile tume ya kupambana na ufisadi EACC kumuomba radhi ama kumuomba msamaha kwa sababu ilimshirikisha katika ufisadi. Yeye pia ni mmoja wale watu ama baadhi ya watu ambao wametajwa waliohusika na ufisadi wakiwa ni gavana. Taarifa hiyo imeendelea kusema kwamba anasema ripoti hiyo imemharibia sana jina lake. Gavana Josephat Nanok kutoka kaunti ya Turkana ameelekea mahakamani akitaka ile tume ya kupambana na ufisadi EACC kumuomba msamaha haraka iwezekanavyo kwa kumhusisha na ufisadi ama baada ya ile ripoti kutolewa pia jina lake lilikuwepo pale. Anasema kwamba ile ripoti imemchafulia jina lake. Hizi ni taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia hivi sasa mtazamaji, na vile vile tutazowasiliana na mwanahabari mwenzangu John Juma akiwa maeneo ya Mombasa kule, ambapo tunaarifiwa kwamba askari katika bandari ya Mombasa wameweza kunasa dawa za kulevya katika dau ama boti moja ambalo limeweza kuzuiliwa mpaka hivi sasa, na tunaarifiwa kwamba walikuwa wanazungumza na mapolisi ili kuthibitisha ni kima gani ama kiwango gani cha mihadarati na ni aina gani ambayo ilikuwa imepatikana, lakini tutawasiliana na mwanahabari John Juma kwenye muda usiokuwa mrefu kwa njia ya simu, naye pia atuthibitishie taarifa hizi. Lakini tukiachana na hayo, tuendelee na taarifa zaidi kuhusiana na swala la usalama humu nchini, na ni swala ambalo limeendelea kuzua mjadala mkali, huku idadi kuu wakikosoa serikali kwa kutowajibika inavyopaswa. Kwa upande wake, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaiseri amewakosoa wachanganuzi wa masuala ya siasa pamoja na wanasiasa kwa kujadili mambo ya usalama hadharani na kudai kuwa serikali haijatilia maanani usalama wa taifa. Mwanahabari mwenzangu Mary Kilobi amerudi leo basi na ametuandalia taarifa hiyo. Agizo la kufungwa kwa kambi za wakimbizi nchini limepokelewa kwa hisia mseto miongoni mwa wananchi na hata mataifa ya kigeni. Lakini serikali inaendelea kusisitiza kuwa hii ni njia mojawapo ya kuhakikisha Wakenya usalama wao. It is important for Kenyans to know that that refugee camp has become a training camp of terrorists. And it is now high time that the United Nations High Commission for Refugees to start looking to relocate this refugee camp. We have as a country been very supportive to the United Nations request for the last over 20 years. The Dadaab has been there and it has become a nightmare for our country. Waziri Nkaiseri aliwakosoa baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya usalama wa nchi akisema kuwa hoja zao hazina msingi wowote. There are so many experts of security in this country. Every Tom, Dick and Harry has been coming forward to bash the government, that the government was not prepared, that the government should not have done this, that the intelligence should have done this. These so-called security experts, it's high time we call a bluff. We want you to tell us where you got your expertise. Some of you were removed from the security buckets under unexplained circumstances. And as a National Minister for Interior, I want to challenge anybody who thinks that this country is not properly secured to come. We have a debate with him personally, me as a minister, and if I cannot be able to prove that this country is secured enough, then I will in position to challenge him to give me a better position. Wabunge nao hawakusazwa kwani walionywa dhidi ya kujadiliana masuala ya usalama katika mikutano.
It is very unpatriotic, and I want to emphasize this word, patriotism. You cannot keep on criticizing national security organs, National Intelligence Service, KDF, Kenya Police, and you are a lawmaker. You are exposing your country to the enemy instead of calling us and say this is the right way, and you are representative of the people. Kufuatia uamuzi wa mahakama kufutilia mbali zoezi la usajili wa makurutu, Nkaiseri alisema usajili upya wa makurutu utang'oa nanga tarehe 20 mwezi Aprili. I want to urge all the young men, people who are interested to join the police force, to report to their recruiting stations on the 20th, on Monday 20th April. And those who are recruited 2014 are also free to report to the recruitment station for them to be recruited. Baada ya shambulizi la Garissa ambapo watu 148 walipoteza maisha yao, Rais Uhuru Kenyatta alitoa agizo la makurutu kuanza mafunzo mara moja, akikiuka uamuzi wa mahakama kusitisha shughuli hiyo, uamuzi ambao ulibatilishwa. Mary Kilobi, Mbiu ya KTN. Kama nilivyokuarifu mtazamaji, ni kwamba kuna taarifa kutoka katika bandari ya Mombasa ambako maafisa wameweza kunasa boti ambalo lilikuwa na mihadarati aina ya heroin, na basi hivi sasa kwa njia ya moja kwa moja kupitia simu basi tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu sehemu ya Pwani, John Juma, ambaye muda mfupi tu kulikuwa na mkutano baina ya wanahabari na maafisa wa polisi, labda kuthibitishia taarifa hizi. John Juma, unanipata vema? Nimekupata vema, Iman. Naam, labda kutuarifu tu na madai haya, je, ni kweli hili ni jambo ambalo lilitokea mapema hii leo? Na dakika chache zilizopita nimekuwa katika bandari ya Mombasa kuhusiana na kisa hicho, na kamanda mkuu wa polisi katika eneo la Pwani Bwana Kitur ameweza kuthibitisha kwamba wanazuilia chombo kidogo cha majini aina ya merikebu. Chombo hiki kinahusiana na aina ya mihadarati ya heroin walio nasa, ambapo uchunguzi wa awali unathibitisha kwamba dawa hizo ni za thamani ya shilingi milioni 6, na sasa hivi wanasema watazidi kuzuilia chombo hicho hadi wafanye uchunguzi kikamilifu. Maana kumbuka wakati uliopita chombo cha majini kilipopatikana na mihadarati ili walazimu maafisa wa polisi kupekua hadi katika matangi ya mafuta na maji, ndipo wakathibitisha kwamba kulikuwa na dawa ambazo zilikuwa zimewekwa hapo. Labda kuna washukiwa wote ambao wameweza kunaswa pamoja na chombo hicho? Naam, jumla ya washukiwa 9 walinaswa, maana ni kisa ambacho kimekuwepo tokea tarehe 9 mwezi huu, na miongoni mwa washukiwa hao 9, 4 wameachiliwa, wamesalia 5. Ni muhimu pia kutaja hapa kwamba miongoni mwa washukiwa hao ni raia wa Ushelisheli, huku mmiliki wa meli hii ikithibitishwa kuwa ni raia wa Uingereza. Meli hii kadhalika pia imekuwa ikitumika kwa shughuli za utalii. Upande mwingine, labda kulingana na uchunguzi wa awali, ni kiwango gani cha mihadarati ambayo imepatikana? Wameweza kujua ni kiwango fulani ama? Kwa sasa hivi mihadarati iliyopata ni kilo 2, na ndipo wanasema huenda kuna mihadarati zaidi, na si meli bali ni chombo kidogo aina ya merikebu. Asante sana John Juma kwa taarifa hiyo kutoka sehemu ya kaunti ya Mombasa, na tutaendelea kuzifuatilia tukisubiri mwendo wa saa 1. Mtazamaji, kwingineko tukirejea hapa jijini Nairobi, wanafunzi 11 wa bewa la Kikuyu katika chuo kikuu cha Nairobi wangali wanapokea matibabu katika hospitali kuu ya taifa ya Kenyatta hapa Nairobi. 21 hao ni miongoni mwa wanafunzi 141 ambao walijeruhiwa kwenye mkurupuko wa wanafunzi chuoni kufuatia hofu ya kushambuliwa na Al-Shabaab. Hofu hiyo, mtazamaji, ilitokana na mlipuko wa chombo kimoja cha stima chuoni humo. Hapo jana wanafunzi 99 walilazwa katika hospitali ya Kenyatta, ambapo baadhi yao walitibiwa na baadaye kuruhusiwa kwenda majumbani mwao. Baadhi ya wanafunzi waliruka kutoka ghorofa ya 6 ya bweni la Kimberley wakiamini kwamba wameshambuliwa na magaidi.
today, but they have been pushed to Monday. So this duration of 1 week, some of us have decided to go home or to their relatives to stay there to remove the tension they have. Taarifa nyingine ambayo unafuatilia mtazamaji pia kuambatana na chuo hiko cha Nairobi ni kwamba hilo bewa la Kikuyu, wale wanafunzi ambao walitarajiwa kufanya mitihani yao, sasa mitihani hiyo imesimamishwa ili kuwaruhusu kurudi katika hali ya kawaida, na itarejeshwa tena tarehe 20 ya mwezi huu wa Aprili. Mitihani hiyo basi imeweza kusimamishwa kwa sasa na itaanza upya tarehe 20 ya mwezi huu wa Aprili. Kwingineko kutoka kaunti ya Meru kule mtazamaji, tunaarifiwa kwamba ule uamuzi wa kuweka amri ya kutotoka nje nyakati za jioni katika sehemu za baadhi ya sehemu kaskazini mashariki mwa Kenya umewaathiri pakubwa wafanyabiashara wa miraa kutoka sehemu ya Meru. Ni uamuzi ambao uliotokana na hali ya usalama sehemu hizo, hasa kufuatia lile shambulizi katika chuo kikuu cha Garissa. Hatua ya kuwekewa amri ya kutotoka nje kwa wenyeji sehemu ya Garissa, sehemu ambayo kuna soko la biashara ya miraa, imewaathiri pakubwa wafanyabiashara wa bidhaa hiyo sehemu ya Meru. Utovu wa usalama sehemu za Mandera, Wajir, Garissa pamoja na Tana River imepelekea muda wa watumizi wa miraa kupungua na kuathiri biashara hiyo. Hiyo kama vile inatusumbua ni kwa sababu miraa inakuliwa na masaa kidogo. Sasa hiyo biashara watu wanakula na wasiwasi. Sababu wanakula masaa kidogo tu. Gari ya miraa ikifika watu wanakula tu masaa kidogo. Sisi tumepata shida watu ya miraa, tunachomwa mali yetu usiku na mchana. Miraa ikubali usiku atembee. Na sisi ni miraa ni mboga ambao wanachomika katika usiku peke yake ndio anaweza tembea, ikifika mchana ni atamalizika. Wahudumu katika biashara hiyo vile vile wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya serikali kuweka kafyu hiyo, kwani hawawezi kuisafirisha nyakati za mchana sababu ya jua kali. Milioni 6 ndio umepotea katika mji hii, gari yangu peke yake. Gari 14 ndio naendanga Wajir. Msimamizi wa muungano wa wafanyabiashara miraa sehemu ya Nyambene, Jacob Amiriti, pia ameitaka serikali kurejesha biashara ya zao hilo katika soko la bara Europa. Kwa hivyo ningeomba sana serikali isukue kama mzigo wa Meru na Wakenya kwa jumla. Sababu miraa inasaidia watu wote wa Kenya, ilikuwa inapata ushuru kutoka nchi ya Uingereza. Tulikuwa tunapata pesa mingi. Sasa wafanyabiashara hawa wameitaka serikali kutimiza ile ahadi iliyowekea kukwamua mkwamo wa biashara hiyo, hususan sehemu za bara Europa, na kuwafungulia riziki zao. Kwingineko mtazamaji, mapema hii leo hapa jijini Nairobi, baadhi ya wamiliki wa zile biashara ambazo zilikuwa zimesimamishwa kuendelea na shughuli zake, hususan zile hawala kutoka kwa jamii ya Wasomali, basi waliweza kufika katika afisi za CID ambazo zilizoko katika mtaa wa South C ili kuhojiwa zaidi. Mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei aliweza kupatana nao na kututengenezea taarifa ifuatayo. Siku chache baada ya kaunti za mashirika ya Kisomali ya kupigania haki za kibinadamu na biashara nyinginezo ikiwemo ya hawala kufungwa kwa madai ya kufadhili kundi haramu la Al-Shabaab, hii leo mashirika hayo yalifika katika kituo cha maafisa wa upelelezi eneo la South C kuhojiwa. Makundi hayo yalifika kuweza kujaza fomu na kuwasilisha stakabadhi muhimu ili maafisa wa upelelezi waweze kupokea taarifa muhimu kwa uhusu wao na biashara zao, kwani wamehusishwa pakubwa na swala la kigaidi. Walisema ati sisi tunashuku nini kama hii ni finance wa Al-Shabaab. Itakumbukwa kuwa hatua hiyo ya kiserikali iliibua hisia kali miongoni mwa viongozi hasa wa mashirika hayo, huku wakisema kuwa ilikiuka haki zao za kibinadamu na ina msingi wowote. Hii ndio tumshinda kujua. Kwa sababu kama unajua wewe ni mfadhili wa Al-Shabaab, iko haja gani ya kuita wewe na kuuliza mswali? Sisi ukushika na kubaki kotini. Yote 9, 10 Wakenya wanasubiri endapo hatua hii ya serikali huenda ikazaa matunda ya kuimarisha hali ya usalama humu nchini ambayo imezonga taifa la Kenya kwa muda. Elvis Kosgei, KTN.
Kwingineko, hisia mseto zingali zinaibuka kuhusu kufungwa au kutofungwa kwa kambi ya wakimbizi ya Dadaab, huku wengi wakiwa na maoni kuwa fadhila zetu zimetuchongea wenyewe. Kuna madai kuwa kambi hizo ndio chimbuko la magaidi kupenya hadi humu nchini na kuzua maafa yanayoangamiza wengi. Saida Swaleh na taarifa zaidi. Kambi ya Dadaab ifungwe au isifungwe ndio swali la balagha linaloendelea kugonga vichwa vya habari baada ya madai kuwa huenda ugaidi unachimbuka kutoka kambi kuu ya Dadaab. Kambi ya Dadaab ikiwa kambi ya wakimbizi inayopakana na mpaka wa Kenya na Somalia na kuwa kambi kubwa zaidi bara Afrika, ina zaidi ya wakimbizi 500,000 na sasa mjadala huo unaendelea kupokea hisia mseto. It helps no one to put people who have nothing to do if you take them back, because they will flow back in a week. And therefore what we are trying to tell the international community is we must collectively find sustainable livelihoods of the refugees back in Somalia. Ni kambi iliyoanzishwa mwaka 1991 ili kutoa makao kwa wakimbizi waliotoroka vita nchi jirani ya Somalia, baadhi yao wakiwa wameishi na kuzaana humu kwa zaidi ya miaka 20. We already signed a tripartite agreement between the Ministry of Foreign Affairs, UNHCR and Somalia for repatriation of the refugees who are in a number of camps, Dadaab, Kakuma and so on. And we have seen a lot of voluntary return. Akizungumza katika kanisa la Kaburuini, kaunti ya Nyeri, gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua ametilia mkazo kuimarishwa kwa usalama baada ya kuwapoteza watu wengi mikononi mwa magaidi. 22 people who died in Madera were from Nyeri. We continue to bury people from Nyeri coming from all over the place. Even in Garissa, some of the people who died were students from this county. Naibu Rais William Ruto akisema kuwa serikali haitaachilia kamba kwa minajili ya uhusiano mzuri, ilhali wa Kenya wanaangamizwa na wanamgambo wa kundi haramu la Al-Shabaab wanaoripotiwa kuingia humu nchini kupitia mipaka hiyo. Hatusemi Dadaab ifungwe kwa sababu hatuwajali wenzetu wa kutoka kule Somalia. Dadaab imekuwa hapa miaka 20. Hata kama mtu ni mkaimu kiasi gani, akimpatia mahali pa kukaa kuna muda inaisha. Serikali ikisisitizia kujengwa kwa ukuta wenye urefu wa kilomita 700 ili kulinda nchi na uvamizi wa aina yoyote. Saida Swale, KTN. Na kwingineko, ule msitu wa Nyakweri ulioko kaskazini mwa Mara, kaunti ya Narok hapa, upo kwenye hatari ya kufifia kufuatia shughuli za uchomaji makaa ndani ya msitu huo na hata unyakuzi wa ardhi. Kulingana na shirika la uhifadhi wa mazingira la WWF, hali hiyo inachangia pakubwa ule upungufu wa vyanzo vya maji na hata kuathiri mazingira ya wanyamapori pamoja na mimea. Hatuwezi kutumia family planning, ni dhambi. Hiyo ni kumaanisha unashindana na Mungu. Na unaweza kutumia family planning na upate. Na msamahani mtazamaji, si taarifa hiyo ambayo tulikuwa tumekusomea, hiyo ni taarifa tofauti. Kuna chilafu za mitambo yetu hapa, lakini katika taarifa nyingine, je, dini ina nafasi ipi katika kutathmini idadi ya watoto katika familia, ama familia itaamua kuzaa? Hilo ndio swali ambalo linalozuka baada ya Wizara ya Afya kutoa ripoti inayoashiria kuwa maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya yameorodheshwa kushika bendera katika idadi ya watoto kwa kila familia, huku kaunti kama vile za Nairobi na Kiambu zikishika mkia kwa kuwa na idadi ndogo ya familia. Saida Swaleh anarudi tena na maelezo zaidi. Hatuwezi kutumia family planning, ni dhambi. Hiyo ni kumaanisha unashindana na Mungu. Na unaweza kutumia family planning na upate mimba. Tunaona wengi wanatumia family planning na wanapata mimba. Ni imani kama hizi zilizopelekea kuongezeka kwa takwimu za kina mama wanaojifungua humu nchini. Kulingana na uchunguzi wa uzazi uliofanywa,
Maeneo ya kaskazini mashariki ya Kenya na kaskazini yanaongoza kwa idadi ya watoto wanaozaliwa siku hizi, ikikisiwa kuwa kila mwanamke hupata kadri watoto 7. Kaunti kama Wajir, Pokot Magharibi, Turkana na Samburu zikiorodheshwa kuwa juu zaidi. Tunaplania nani? Ati Mungu ametuplania. Lakini kama hata Mungu amekuplania, Mungu amesema jitahidi. Sasa kina mama tumewafundisha. Kuna njia nyingi sana ya family planning, na tukielezea tunaelezea kina mama mkusa kwa majira. Kulingana na ripoti hiyo, sababu za kidini zimechangia pakubwa kwa ongezeko la idadi hizo. Ili kuthibitisha uhalisia wa kauli hizo za kitafiti, tulizungumza na baadhi ya wenyeji wa kaskazini mashariki mwa Kenya. Riziki Mwenyezi Mungu ndo anagawa. Mtoto akisaliwa anasaliwa na riziki yake. Vile tuna believe na tumeelezwa na dini yetu ya Islam. Hii ikikubaliana na takwimu inayoonyesha kuwa kaunti ya Kirinyaga, Nyeri, Kiambu na Nairobi zikiwa mkiani, kina mama katika maeneo haya wakitajwa kuwa wakuzikumbatia mbinu za upangaji uzazi. Hata hivyo, baadhi ya vigezo vinavyochangia idadi hizi kuwa juu au chini ni viwango vya elimu vinavyotajwa kuwa wastani, pamoja na mali na rasilimali na hata maeneo wanapoishi. Most Africans think that the more children they have, the wealthier they yes. But of course nowadays we are moving out of that, because the more children you have, the more mouths you have to feed. Saida Swale, KTN. Kwa sababu ya zile hisia, mtazamaji. Haya, naarifiwa kwamba kuna taarifa nyingine ambayo iko njiani kwa sasa inahusiana na masala ya mazingira, lakini kwa muda hautu naomba nisome hivyo ni kuhusiana na masuala ya mazingira, na ni msitu mmoja kwa jina la Nyakweri ulioko katika sehemu ya kaskazini mwa mbuga ya Mara kule kaunti ya Narok, ambao kwa sasa upo kwenye hatari ya kufifia, mtazamaji, kufuatia shughuli za uchomaji wa makaa ndani ya msitu huo na hata unyakuzi wa ardhi. Kuna kipande fulani ambacho kimebakia na kuna watu wameingia wanataka kukinyakua. Kulingana na shirika la uhifadhi wa mazingira humu nchini WWF, hali hiyo, mtazamaji, inachangia pakubwa ule upungufu wa vyanzo vya maji na hata kuathiri mazingira ya wanyamapori pamoja na mimea. Msitu wa Nyakweri ulioko mashariki mwa Mara, kaunti ya Narok, upo katika hatari ya kufifia na kuathiri mazingira ya wanyama na mimea katika muda wa miaka 2 ijayo iwapo shughuli za binadamu hazitositishwa sehemu hiyo mara moja. Miongoni mwa shughuli zinazoendelezwa ni ukataji miti kiholela kisha kuchoma makaa na hata kilimo cha mimea na mifugo mashambani kando na unyakuzi wa ardhi hiyo, hali inayoathiri mazingira ya wanyamapori. Kutokana na hatari hiyo, shirika la uhifadhi wa mazingira la WWF limepaza tahadhari hiyo na kusisitiza huenda vyanzo vya maji msituni humo vikakauka miaka 5 ijayo. In terms of conservation, not immediately but in 5 years time we are going to lose the water catchment function of this area, and some of these rivers that originate for this area will be lost. Biashara haramu ya makaa nchini Kenya inagharimu kati ya shilingi bilioni 100 na shilingi bilioni 135 kila mwaka katika soko linalofikia hadi Sudan ya Kusini, na hapa ni wazi kuwa imeshamiri bila kujali athari zilizopo. Kulingana na WWF, shughuli hizo zinaendelea kukua kila mwaka. In the last 5 years we have seen increasing threat to this forest through clear felling for agricultural land, and more recently increased the felling of trees for charcoal production. Kulingana na shirika la NEMA, zaidi ya 10% ya msitu huo katika sehemu ya Kimintet imeharibiwa na shughuli hizo. It is about 1,200 square kilometers, or at least originally it was, but now it's facing an unprecedented rate of encroachment. We have to stop this wanton destruction. It's benefiting nobody, particularly it's not benefiting the local people, the one who claim ownership to this area. Wenyeji wa sehemu ya Kiminteta wanalalamikia ongezeko la unyakuzi wa ardhi iliyosalia baada ya 75% kutumiwa na wakata mkaa. Sababu ile ambayo inawafanya wakate makaa ni hiyo poverty level vile nimesema, na watu wanatafuta mashamba. Unajua mashamba katika Kenya ni kitu ambayo ni tatizo kwa kila mtu.
So watu wameingilia huko, kila mtu akitafuta sehemu mahali ambaye atakaa. Kwa ajili Kimintet group ranch imekatwa mpaka inabaki almost a quarter. Sasa jamii imetakiwa kushirikiana na mashirika ya uhifadhi wa mazingira sehemu hiyo ili kuhakikisha wanapanda miti zaidi ili kuzuia athari hizo. Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka sehemu ya Narok, kaunti ya Narok kule ndio inatutamatishia taarifa za mbiu ya KTN. Kumbuka kuwa nasi tena mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Kwa niaba ya wenzangu ambao wamenisaidia kufanikisha taarifa za mbiu ya KTN, tunarudisha asante kwako. Naitwa Alimanzu, hadi mwendo wa saa 1 basi naomba tukutane tena. Kwa heri.